Daniel Kariuki, KTN News. Na mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga aliendeleza kampeni zake katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Baringo na Pokot Magharibi, huku akitafuta uungwaji mkono kabla ya utepe wa Agosti 9. Raila, ambaye aliandamana na viongozi wa kitaifa na wa kaunti, aliangazia masuala ya kufufua kiwanda cha fluorspar, uimarishaji wa kilimo, usalama, muundo msingi na afya, huku akiahidi kuzitatua changamoto ambazo zinawakabili wakaazi wa eneo hilo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na nahodha wao Raila Odinga uliendeleza kampeni zake katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kwenye kipindi cha lala salama ya kuwarai wapigaji kura kabla ya kipute cha Agosti 9. Mgombea huyo wa urais aliwarai wakazi wa maeneo haya kumpa mkoba wa urithi ili ubadili mstakabali wao. Tutatengeneza mabarabara hapa. Unajua mimi ndio nilianza lamu kutoka hapa kuelekea huko mpaka ingie huko totu huko chini. Sawa? Mimi ndio nilifanya. Ingine hii mbaya inaelekea huko chini kile south huko mpaka kule chini kupitia mpaka ingie ravine huko. Eh? Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Eneo hili yote mimi nimetembea. Nikifanya inspection ya mabarabara. Najua yale mbaya yuko mbaya mbaya nataka yatengenezwe. Tutayatengeneza vizuri zakuwa nywe. Nyoka nyeusi. Munajua, in whose hands are you safe? In whose hands are you safe? Na Kenya kushamua. Sisi tumekuwa na yeye kule huko tot, tumekuwa kolowa na tumekubaliana. Tarehe 9 tunapiga kura. Tarehe 10 wazee wote wa Turkana, Pokot, Marakwet na wale wote wako na hii shida kidogo kidogo wakutane State House. Sindi sawa? Raila, ambaye alizuru maeneo ya Koloa, Tot, Chepareria na Iten, alisema kwamba atafufua kiwanda cha fluorspar ili kuwapa pumzi tena wakazi wa kaunti Elgeyo Marakwet. Chini iko fluorspar ambaye inalala. Ile giant ambaye inalala. Mtaona kama moshi inatoka hapo. Tutafufusha fluorspar company. Tumesema tunataka kujenga viwanda katika taifa letu hii. Kenya iwe industrialized. Ili badala ya kuuza bidhaa ambayo inatoka kwa shamba direct, tunafanya processing, value addition. Na hiyo watu wetu watapata pesa mingi zaidi. Tunasema kwa pamoja, tupeane mtu mwenye hana ulimi chafu, hana matendo mbaya. Tupeane hii kura ya president kwa nani? Raila Amolo Odinga. Mnamo Ijumaa, Raila na kikosi kizima cha muungano wa Azimio la Umoja watakita kambi katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na mzozo wa ni nani wa kunyoshewa lawama kufuatia kuhamishwa kwa